Kiswahili, nyote mlioko nyumbani, manyumbani mwenu, wale mko kazini mwenu, wale pengine ambao mnasafiri, tunawakaribisha nyote kwa ibada hili ili tuweze kumwabudu Mungu pamoja. Na tukizidi kuomba, Mungu azidi kuwatendea na kuwafanyia mambo mema. Somo letu la kuongoza katika ibada ya Kiswahili linatoka Mathayo Mtakatifu 14 kuanzia mstari wa 26 hadi mstari wa 27. Na nitasoma. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Na sasa nitauliza wanasifa waje ili watuongoze kwa sifa ili tuweze kumwabudu Mungu pamoja. So wanasifa, karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mwema wa kusifu. Twende kwa makofi. Ametenda mema. Haleluya. Ndio Yesu. Ametenda mema. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi nafurahia. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi nafurahia. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi nafurahia. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi nafurahia.
kweli hakuna wa kufanana na wewe. Twalisifu jina lako Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Tuko mbele zako Mungu ishie milele. Tukiomba Bwana ukawe pamoja nasi siku ya leo. Tunajua bila wewe Bwana sisi kamwe hatuwezi. Poza Baba tunaomba Roho wako Mtakatifu na ili akaweza kutuongoza kwa kila njia. Twajiweka wakfu mbele zako Bwana. Tukiomba kusamehewa dhambi zetu. Maana neno lako linasema tukisema hatuna dhambi, twajidanganya na ukweli haumo ndani yetu. Ipoza kupitia damu ya mwana kondoo, tunaomba ukatutakaze siku ya leo. Ukatuoshe na hiyo damu ya dhamana iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunakuja mbele zako mfalme wa falme, tukikumbuka nchi yetu siku ya leo Baba. Tunaomba Bwana madhabahu yako ikainuliwe katika nchi ya Kenya. Madhabahu yengine inayonena kinyume na madhabahu yako Bwana, tunainyamazisha siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asanti Bwana hata kwa viongozi wa nchi ya Kenya mfalme. Tukimkumbuka rais wetu Bwana, tunaomba Bwana neema yako na kibali chako kikawe juu yake mfalme, na hata Bwana wenye wanafanya kazi pamoja na yeye. Tunaomba Bwana ukaweza kuwatembelea siku ya leo, na ili wakaweza kuongoza watu wako kulingana na mapenzi yako. Tunajua bila wewe Bwana hawawezi kamwe. Nipoza tunaombea hekima itokayo kwako mfalme, ukawaongoze Mungu wa Israeli. Tunasema ni asante kwa sababu ya kanisa Bwana, kanisa ulilonunua na damu yako Yesu. Siku ya leo tunasema Bwana uinuliwe katika ulimwengu wote. Bwana watu wote wamekusanyika mbele zako wakikuabudu. Tunasema ni asanti hata wakati huu mgumu Bwana. Tunakuabudu tukiwa nyumbani Bwana. Tunasema ni asanti kwa sababu hautatuacha kama mfalme. Umetuahidi Bwana kuna wakati utatuacha Mungu wetu. Ipoza tunaomba uendelee kutubariki Bwana. Katika kanisa zote Bwana unapoabudiwa kwa kweli na roho, endelea kuwabariki watu wako. Bwana kunao walio wagonjwa katika mahospitalini, tunawaleta mbele zako mfalme wa falme. Wengine wameshikwa na ugonjwa wa COVID Bwana, tunaomba ukawatembelee siku ya leo mfalme. Kanyoshe mkono wako wa uponyaji Bwana, ukanene tu neno moja na wataweza kuponywa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana hata katika kikao hiki Bwana, kwa sababu ya wachungaji wote Bwana wanao Bwana warisha watu wako mfalme, tukiwaombea neema na kibali chako mfalme wa falme. Hata tunapokumbuka mchungaji wetu Bwana Francis, uendelee kumbariki Bwana na kumtendea mema. Ni asanti kwa wazee wa kanisa, washirika wote walio nyumbani Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana. Neema yako Bwana ikawe juu ya kila mmoja wao. Na tutakapo Bwana kusanyika mara nyingine kuja katika nyumba yako mfalme, tutalishukuru na kulisifu jina lako. Tunasema ni asanti, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo la kwanza natoka Isaia 43 kuanzia hapo moja mpaka tano. Nataka yasoma, jina ni Joshua Getale wa Mwangi. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tuendelee pamoja. Lakini sasa Bwana aliye huruku, Yakobo, yeye aliye kuumba, Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa. Nimekuita kwa jina lako. Wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Na katika mito haitakuga
licha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Semba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Mungu alibariki somo lake. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma somo la pili natoka katika kitabu cha Mathayo 14 kuanzia mstari wa 22 hadi 10:33. Mathayo 14 kuanzia mstari wa 22 hadi 33. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na ilipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mwisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Walipiga mayoye kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipe moyo, ni mimi, msiogope. Petero akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petero akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, akaogopa, akaanza kuzama akipiga yoe, akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ee mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ukakoma. Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamshujudia wakisema, hakika we u mwana wa Mungu. Neno la Mungu libarikiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Wakati huu ni wakati wa matoleo. Na wewe ukiwa hapo nyumbani, na kuomba uchike matoleo yako na mkono ili tuombe. Na pia kama vile tunatangaza, kanisa ya Kayole iko na paybill ambayo imeandikwa hapo kwa runinga. Na pia PCA Shalom wako na paybill ambayo pia imeandikwa, na PCA Macedonia pia wako na paybill. Naomba wale wote ambaye wako tayari kujitolea wachike yale pesa fedha wanatayarisha kutoa kwa Mungu ndio iendeshe kazi ya Mungu. Na tunashukuru kwa wale wote wameendelea kutoa na kujitolea kwa hii kazi tangu wakati hata kanisa sifungwe. Kwa hivyo sisi wote tushike matoleo yetu
na mkono na ndio tuweze kuomba. Na tuombe. Baba wetu, katika jina Yesu Kristo tuaja mbele yako adhuru jema tukikuchukuru na hata tukiinua jina lako na kusema kwa kweli wewe ni Mungu usiye milele. Asante Baba yetu wa biguni kwa vile umekuwa pamoja nasi tangu hata wakati ugonjwa uingie katika hii nchi yetu. Baba wetu, umekuwa mlinzi wetu, umekuwa rafiki wetu, umekuwa kibirio letu. Pokea sifa na shukrani kutoka rohoni mwetu Baba. Mungu wetu wa biguni, wakati huu tuko na shukrani hata kukutana na wewe. Mungu wetu wa biguni, wakati huu tuko na matoleo tumeyalete mbele yako ndio iweze kuendelesha kazi yako. Baba, tunakuomba uweze kuitakaza, uweze Baba wetu wa biguni kuibariki, na Baba wetu hata ikienda kufanya kazi yako iwe imebarikiwa na wewe. Mungu wetu wa biguni, watu wako wameendelea kujitolea kwa kweli kwa yale mali umewapatia. Tunaomba Baba wetu wa biguni uendelee kuwabariki na kuwatendea mema. Wakati huu Baba yetu wa biguni, iko wale wamejitayarisha kutoa fungu la kumi kama vile neno lako linasema tujitolee kwa fungu la kumi. Wengine wako na shukrani, wengine wako na matoleo ya kawaida, wengine Baba yetu wa biguni wako na mambo ambayo ungependa uyatimisie. Tunakuomba Baba yetu wa biguni, ubariki haya yote, ubariki hizi fedha zote Baba, sababu watu wako Baba yetu wa biguni wamejitolea. Uweze kuwabariki, bariki kazi zao, bariki biashara zao, bariki pahali pote imetoka ukulimani mwao. Baba wetu wa biguni, tunakuomba kumbuka watu wako. Wakati huu Baba yetu wa biguni, tunajua ni wakati mgumu, sababu wengine Baba yetu wa biguni hawana kazi ya kufanya. Wengine biashara zao walifunga na zilisoroteka. Mungu wetu wa biguni, tunakuomba uweze kuwainua, uweze kuwakumbuka. Mungu wetu wa biguni, hata zaidi kumbuka wale wagonjwa ambaye hawezi wakajifanyia kazi. Wakati huu Baba yetu wa biguni, wale pia wako na shida mbalimbali, kumbuka hawa. Kumbuka hata watoto wetu ambaye wako nyumbani sababu shule ni kama zimefungwa. Mungu wetu wa biguni, wewe ni Mungu wetu na hakuna mwingine kama wewe. Na sasa Baba yetu wa biguni, hata tukiendelea na kumbuka mnenaji wa neno siku ya leo, mchungaji wetu, tunakuomba hata naye umbariki, simama naye hata wakati atasimama hapa kupeana neno lako. Na tunaomba haya yote na ni katika jina Yesu Kristo aliye mwokozi wa maisha yetu. Amen. Sasa tutaweka vitu yetu, na at the same time tukimaliza tutaimba wimbo tufani, that is wimbo namba tenzi namba 117, tufani inapovuma, tukiendelea kutoa matoleo yetu. Praise and worship, karibieni. Tufani inapovuma, sana moyoni mwangu, uona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha, unificha, adui atanipata. Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kuwasalimu nyote katika jina la Bwana, ni mwokozi, ni mlinzi wa maisha yangu, amenihifadhi, ameniongoza, na hata waleo ndiyo tegemeo langu, na mtegemea yeye. Anajua ya kwamba nikimtegemea atanishindania. Tuketi ili tuendelee. Mungu ni pendo, na hiyo pendo tunaiona kwa njia nyingi. Jambo la kwanza ni ya kwamba ametuambia ya kwamba upendo wake kati yetu, na vile ambavyo anatupenda, anatupenda na upendo ule ambao hauna mwisho. Pendo zetu hapa ulimwenguni nyingi sana zinawekwa mambo mengine hapo katikati, lakini upendo wake Mungu kwetu, hasa wale watu ambao wameitanishwa na yeye, wale ambao amekomboa akawafanya watu wake, upendo wake hauna mwisho, hauna mwanzo, hauna mwisho, ni wa everlasting, wa kudumu milele na milele. Pia huo upendo tunauona ya kwamba yeye mwenyewe akatupenda mpaka. Kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 inasema aliupenda ulimwengu kwa njia ya kwamba alifika akamtoa mwana wake wa pekee. Na unaona wakati kama huu yeye mwenyewe alitoa mtoto wa pekee. Akitoa mtoto wa pekee aliachwa na nini? Aliachwa na nini kanisa? Kama alikuwa na wa pekee. Siku ingine tulisoma habari ya Elija alipoenda kwa mama mmoja akamwambia hiyo kaunga kamebaki kadogo tu nipikie mimi. Akamwambia nikikipika hako imekwisha. Ya pekee. Sijui kama sisi tunaweza kutoa ya pekee. Shilingi ya pekee imebaki. Kitu ingine na ujipeane kwa Bwana. Lakini yeye mwenyewe upendo wake ni upendo ambao gharama yake hatuwezi kuisema, kwa sababu haina gharama ikilinganishwa na mambo yale ambayo tunayaona sisi wenyewe. Pia akasema ya kwamba sio hivyo tu kutukufia, lakini hana mipaka. Haoni mipaka. Sisi labda tunapojaribu kuangalia hapa na pale, hata kama unapata kitu na unataka kupeana, unaangalia watu wa ukoo wako, unaangalia watu wale ambao mnaenda kanisa nao, unaangalia wale watu ambao mko karibu na wao. Na nyakati nyingi sana mwanadamu anaangalia mtu yule ambaye kama amempatia leo atampatia naye kesho. Kwa hivyo kama ni mtu ambaye unaona kama hataweza kukupatia, wakati mwingine wanapita tu. Huo upendo ndio Mungu anatuambia, upendo huo ndio umetufanya tuwe mahala hapa wakati huu, kwa sababu amesema hata tuachilia kamwe atakuwa pamoja nasi. Kuna chorus moja tunaimba, upendo wa Mungu ni wa ajabu, unaweza kwenda juu. Ebu mtu wa place tuimbize hiyo chorus hiyo tu kifungu, alafu tuendelee. Ni wa ajabu, ni wa ajabu, kwenda juu jini, waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote, upande upande kwa mataifa yote. Asanti. Upendo huo ambao unaweza kwenda mbele, nyuma, juu, chini, lakini sana sana unaweza kwenda upande upande kwa mataifa. Upendo ambao hakuna kuangalia huyu ni nani, huyu ni nani, hautofautishi. Ni upendo ambao unaingia kwa kila mmoja. Maombi yangu ni ya kwamba nyakati hizi upendo huo uwe ndio upendo ambao unatuongoza, hasa wa Kristo, ili tuweze kuangalia watu wote, na pale tunaweza kusaidia tunawasaidia bila kuangalia ametoka wapi, huyu ako na nini. Hao wote tuwapatie kama vile Mungu angewapatia. Tuombe. Tunakushukuru sana Baba Mwenyezi, sisi ndio ambao umeonelea ni vizuri tuwe wa kueneza hii injili yako. Umetutendea, na ndivyo tunatoa ushuhuda ya kwamba unatenda.
na hata wale unaendelea kutenda. Ni sisi umetendea, na kwa hivyo tuambia ulimwengu wewe unatenda, kwa sababu umetutendea. Umetutendea manyumbani mwetu, umetutendea kanisani, umetutendea nchini, umetutendea kila mahala tumekuona. Na Mungu, tunataka kuomba ya kwamba tukuweke ukiwa tegemeo letu, na tukiwa nawe hakika tutashinda, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Katika masomo ambayo tumesomewa, Isaya mlango wa 43. Unaweza kuisoma yote, lakini tumesoma mistari ya kwanza 5, hasa hata ingeenda mpaka 7, lakini yenyewe iko na mambo, na mambo ya umuhimu mwingi sana. Siwezi kutaja yote kwa sababu hatuna muda, lakini mambo manne tunayaona yakitokea ya muhimu sana katika maisha haya, maana hasa maisha yetu wakati kama huu. Pia ukiangalia katika kitabu cha Mathayo mtakatifu mlango wa 14, unamuona Yesu na wanafunzi wake. Pia unamuona akitoa mambo ambayo tutajifunza, iwe ni yetu tuichukue, iwe ni ya kutuongoza maisha, ili tuendelee na maisha haya. Jambo la kwanza ambalo tunaliona na limetajwa na limesemwa ni ya kwamba, kama vile ambavyo Mungu aliweka agano na watu wake wa kale, akawa na agano na Abraham, akawa na agano na Jacob na Isaac, na pia akawa na agano nzuri sana na watu wana wa Israeli, alafu wakati wetu akasema ya kwamba nitaweka agano mpya. Ile ya kwanza ilikuwa imeandikwa na imewekwa katika maandiko ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaandika. Na unaweza kuiweka nyumbani na kuiacha huko na kuisahau. Lakini siku zetu akasema ya kwamba, na hii agano itaandikwa katika roho ya kila mmoja wenu. Agano lake Mungu imeandikwa rohoni zetu. Kwa hivyo unapoenda kwa market, agano ya Mungu iko pamoja nawe. Unapoenda kulima, agano ya Mungu iko pamoja nawe. Ukiwa ofisi, kila mahala, ni agano ambayo imeandikwa katika roho zetu. Na agano hii inasema nini? Hiyo ndiyo tunajifunza katika mstari huo wa kwanza. Inasema, mimi kama Mungu nitakubali niwe Mungu wako, na nitaendelea nikiwa Mungu wako. Nikiwa Mungu wako, nawe ukubali uwe mwana wangu, uwe mtu wangu. Kwa hivyo ni hali ya ownership, ati yeye amenichukua, mimi ni wake. Na tunasema hivyo, na kuna watu ambao nikisema mimi ni wa Yesu wake kabisa, mimi ni wake kabisa, hakuna tashwishi, hakuna jambo ambalo linaweza kunitoa kwake. Kwa hivyo anapoongea mambo haya ambayo anasema ya kwamba unaweza kupitia kwa mito ambayo iko na shida, anasema na watu wake, hasemi na watu ambao hawajuani, ni watu wake. Kwa hivyo Mungu ananifunulia siku ya leo ya kwamba kwa sababu ya vile anatujali na vile sisi tumekubali kuwa watu wake, ndivyo anasikia ya kwamba ako na mzigo, akuje awe pamoja nasi, naye akituambia hii ndio njia, akiongea na watu wake, watu ambaye amewaon ni wake kabisa. Hakuna mmoja hata anaweza kutoroka aseme si yake, wake. Kwa hivyo mstari huo wa kwanza tunaona mambo ya ownership. Mungu anapotuongelesha siku ya leo, haongei na watu ambao ni wanje, ni wabali, ni watu ambao tayari wamekuwa watu wake. Jambo la pili, mstari wa pili, anasema habari ya vile anatulinda na kutukinga. Yeye mwenyewe ataona ya kwamba umekingwa kwa njia zote. Ukiingia, anasema ukiingia kwa maji haitaenda na wewe. Kama ni kwa milima, uingie kwa mashimo, hutashidwa. Ikiwa ni nini? Ikiwa ni janga ya aina gani? Na kuna janga nyingi sana ambazo tunaziona. Tumeona nyingi. Mwaka huu peke yake tu tuliona nzige zilikuja. Na nataka kumshukuru Mungu kwa sababu zilikuja na zikapita.
hazitukumaliza. Hata kama tunaambiwa kwamba zimerudi ziko kule Saburu, tunaona ya kwamba tunaendelea tu kwa sababu Mungu ameapa watu wake hawatamaliziwa na nzige. Bwana asifiwe. Ilikuwa janga. Pia tukaona ya kwamba kumekuja maji. Maji. Wale watu wa zamani wa kale kidogo wanasema hawajaona mvua kama hiyo. Mvua ambayo imeleta maji. Mafuriko makubwa. Na hayo mafuriko ikakuja ijapokuwa imepeleka watu kidogo, na pia ikapeleka mali yetu kidogo, na pia ikaharibu mashamba yetu, ikaharibu chakula ile ambao Mungu alikuwa ametupatia nafasi ya kupanda. Lakini hata waleo, hata kama hizo zilipelekwa, hata kama mambo imeharibiwa, Mungu anatuona tu. Ana, he is still protecting us. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata janga ikija aina gani, yeye ndiyo kinga letu. Mwambie mwenzako, tunakinga. Tunakinga. Wewe ukiwa mgonjwa unakimbilia unasema malaria queen, ikuje mbili. Ikuje hii, ikuje hii, ikuje hii. Sisi wote kama watu wa Kenya tumekuwa madaktari. Kila mtu anajua kujitibu. Tunaambiwa siku hizi tusijitibu. Ukisikia kidogo, kibia kwa daktari. Hapana kujikinga, kujitibu wewe mwenyewe. Unaweza kujitibu useme ya kwamba ni malaria unajitibu, kumbe wewe uko na COVID. Enda kwa daktari. Hapana jitibu. Lakini inaonekana wa Kenya wengi sana wanakuwa. Tena kuna ugonjwa ingine iko na watu wetu, na hasa wa Kristo, wakina mama. Ndiyo hiyo imewalemea sana. Wanaobana madawa. Ati nilienda, unajua dawa hii nilipewa na nilipokunywa ikaniponya. Ati unasikiaje? Chukua hizi nimebakisha. Ulipewa ubakishe. Si ulipewa umalize. Na sasa umeanza kutibu wengine, kuwapatia zingine. Hiyo nimeona ni janga ambalo nalo linakuja kwetu. Lakini Mungu amesema atatukinga nayo. Inatukumbusha, mstari wa tatu inatukumbusha jinsi Mungu alienda na watoto wana wa Israeli. Walipokuwa akitoka Misri, hata kule ambako walipitia, wakapita jangwani, miaka 40, Mungu akawa ndiye anawapatia chakula. Hawa walikuwa miaka hiyo yote, God provided, aliwapatia kile ambacho walikuwa wanahitaji. Tunasikia kwamba hakukuwa na butter shoe companies kule, hakuna watu wengine kwa kukuwa na kikomba ya viatu, ati wanakwenda kununua viatu. Lakini Mungu akawaona na akawapea kile ambacho walikuwa wanataka. Hawakuwa wakilima, lakini Mungu akawapatia provision. Mungu anasema kwa sababu wamekubali kuwa watu wangu, mimi nitawapatia kile ambacho wanahitaji. Na mwisho anasema habari ya kukomboa. Nimewakomboa, salvation. Na tena hata nikafurahi akisema ya kwamba hata nitatoa nchi hii na nchi hii ingine na nchi hii ingine na hii ingine kwa sababu yako. You are precious in the sight of the Lord. Bwana asifiwe. Wewe ni kitu ya dhamana, kitu ya maana, ya kwamba anaweza kuchukua nchi kama hii aipeane ili wewe ukombolewe. Tumekombolewa hata na damu ya dhamana sana. Tunajua ya kwamba kuna janga nyingi ambazo zimetujia katika nchi hii. Na nimestaja, nzige zikakuja, mafuriko yakaja, na sasa tuko na COVID-19. Wakati huo kulikuwa na hiyo maji mengi ya mafuriko. Kuna watu walijaribu sana kuogelea ili wapite. Wanaogelea ili waokoe maisha yao. Wanaogelea wengine wamebeba. Wamebeba akina mama, wamebeba watoto, wamebeba kuku zao, wamebeba kila kitu. Na wanataka kuswim, watokee pande hii waende pande ile, kwa sababu wanataka waone ya kwamba wao wako safe. Na wakaenda katika hiyo maji, na maji hayo si maji mazuri. Ni maji ambayo yameharibika. Hata mengine yako na magonjwa. Lakini Mungu akawawezesha na wakaenda. Si, wakati huu tunasema ya kwamba hata kama kuna wengine wachache walibebwa na hiyo maji, wengi ni wale ambao waliweza kuenda na watu wengine wakakuja kuwasaidia.
Na wale ambao wamepewa nafasi hiyo kama Red Cross wakafanya kazi kubwa, na watu wengi sana wakawa wametolewa katika hayo manchi. Ijapokuwa wengine walipoteza hata manyumba yao na mambo mengine, lakini Mungu anasema ya kwamba ako pamoja. Na kwa hivyo huyu Mungu ambaye alisema mambo hayo nyakati hizo ndiye tu anatuambia hata waleo. Na kama vile aliwaambia wanafunzi, na pia akawaambia wana wa Israeli, msiogope. Hata waleo neno lile kubwa ambalo Mungu anatuambia ni ya kwamba tusiogope. Tusiogope. Tumuangalie yeye mwenyewe, tumtegemee yeye mwenyewe. Ako na kila kitu ambacho kinahitajika, lakini tusiogope. Kama vile amesema, hata ukiingia kwa maji na uingie mahala ambapo ni pagumu, mahala ambapo hiyo maji inaweza kukupeleka, usiogope. Niangalie mimi, niangalie. Na tukimuangalia kweli tutashida. Amesema mambo hayo na ni ya maana sana. Neno lile kubwa ambalo kila mmoja wetu hata wa leo, biashara imekwenda, kazi hakuna, tunaona ya kwamba chakula hakuna, kanisa ilikuwa imefungwa, sasa tuashukuru ya kwamba imefunguliwa kidogo. Mambo mengi ambayo haikuwa nomo. Kila mmoja wetu anauliza kama vile wana wa Israeli waliuliza, who can rescue us? Nani atatusaidia? Nani atatu patia nafasi ambazo tutaona ya kwamba we are safe? Nani atafanya hii? Hiyo ndiyo tunauliza. Petro na wanafunzi wakaenda kwa mto na wakaingia huko, maji yakawa mengi, dhoruba zikawa ni mingi, upepo mwingi, na wakaona ya kwamba kweli watakufa, watakufa maji huko. Lakini swali lile kubwa ambalo wanauliza, nani atatuokoa? Nani atatuokoa? Najua ya kwamba kila mmoja wetu anauliza swali hilo. Nani atatuokoa? Familia haina chakula, nani atatuokoa? Naomba ya kwamba kila mmoja tuwe na nguvu. Be encouraged. Jipe moyo. Jipatie nguvu ya kwamba wewe hu peke yako. Anasema hata ukiingia katika ile maji makubwa, ndani Mungu ameapa. Mungu ametuambia ya kwamba yeye mwenyewe atakuwa pamoja nasi na atatuokoa. Nani atatuokoa? Swali ni hilo. Lakini jibu ni moja tu na ni rahisi. Ni Mungu atatuokoa. Wewe lako ni kumtegemea. Muone tu, weka tumaini yako kwake, basi atatufanyia na anatuokoa. Petro, pale wanafunzi wengi wakiwa kule wakiwa na hofu, Petro akaangalia akaona kuna mmoja ambaye anapitia kwa maji. Na wote wakasema ni hii ambayo inakuja, inaonekana kama ni kivuli ya Kiswahili na Kiingereza haisemi the same. Eh? Kivuli. Sasa ukisema kivuli inaonekana kama, lakini ile ingine ya Kiingereza ilisema ni ghost. Ghost na kivuli inapelekana, sijui, lakini tunaelewa vile inasemekana. Lakini alipoangalia Petro akaacha wale wengine na akasema, nikiangalia vizuri naona kama ni Yesu. Naona kama ni Yesu. Lakini sioni vizuri. Anamwambia, "Hai, kama ni labda alikuwa amemuita majina yale yote kama ni wewe, niambie nikuje. Kama ni wewe, kama ni wewe." Kabla sijafika hapo, hebu niwaambie, ukisoma mstari wa 22 mwanzo, hapo mwanzo tu inasema hawa wanafunzi hawakuwa wakitaka kuvuka ngabo ile, walilazimishwa. Yesu alikuwa amewalazimisha. Ukilazimisha mtoto wako aende dukani, ataenda namna gani? Nyakati zingine anaenda aje?
Wewe ukilazimishwa na mchungaji ufanye jambo na hutaki, utalifanya tu kwa sababu umeambiwa, lakini roho yako iko namna gani? Hawa watu walikuwa wamelazimishwa, hata kama wanakutwa na dhoruba kule, pia walikuwa watu ambao hawakuwa wamekaa vizuri. Ni watu ambao walitoka hata wamekasirika hata kule, kwa sababu hawakuwa wakitaka kwenda, walilazimishwa. Mambo ya kulazimishwa si mazuri, lakini Mungu wako pamoja nao, hajawaachilia. Hata kama wanaambiwa waende, wanasikia kama hawataki, lakini Mungu akawaambia, tutaenda huko. Na hata yeye alijiweka hapo akasema tutaenda. Hebu tuende ngambo ile ingine. Yeye aliachwa kidogo ili aseme na watu na awalilize. Kwa hivyo usifanye mambo ya kulazimishwa. Kwa nini usijitoe wewe mwenyewe? Maombi yangu ni ya kwamba kuanzia wakati huu, hata wakati tunaambiwa unajua kuna mambo mengi sana tutafanya tukiingia kanisa, usikubali kulazimishwa kwa mambo. Atiweka mask, ulazimishwe uweke mask. Kwa nini unalazimishwa? Unalazimishwa ukunywe maji mingi. Tumeambiwa tukunywe maji mingi. Nataka kushukuru Mungu, mimi nimekunywa sasa glass kama 12 hivi tangu asubuhi, kwa sababu ni vizuri. Mimi nasikia ni mimi nataka, sio kulazimishwa. Kuna watu wanalazimishwa kufanya mambo na mengine ni ya kuwasaidia, lakini tusifanye hivyo. Lakini wakakubali na wakaenda. Petro anaangalia anasema, labda naona kama ni Yesu, lakini kama ni wewe Yesu niambie nikuje. Kama ni wewe, kama ni wewe. Yeye akamwambia kuja. Na Petro aliposikia sauti ya Yesu na akaona ni yeye, akawa na tumaini yake kabisa ndani yake. Yesu akaingia kwa maji, akaanza kutembea kama vile Mungu anatembea. Bwana asifiwe. Tukimjua ni yeye tuko naye, tukiwa na tumaini yetu ndani yake, mambo mengi hata yale magumu tunaweza kufanya. Petro akaingia kwa maji, akatembea kama vile Yesu alikuwa anatembea. Anatembea juu ya maji. Lakini dhoruba unajua ziko tu, kuna upepo mwingi sana. Na yeye mwenyewe aliambiwa ni mimi kuja. Na yeye anaenda, lakini kidogo tu akawa na tashwishi. Akaogopa, akaanza kuogopa. Akaachilia vile kumwetegemea Mungu, akaona vile dhoruba iko. Tunaambiwa alipochungulia dhoruba, alipochungulia maji, akatoa macho yake kwa Yesu, akachungulia nini? Maji. Na kuambia siku hii Mungu anatuambia, yes, you might be going challenges, under challenges. Kuna ugumu katika maisha, lakini Mungu anakuambia niangalie tu. Usitoe macho yako kwangu, usitoe imani yako kwangu. Niangalie, mimi nitakuwa pamoja nawe, nitakuokoa, nitakupatia ushindi. Lakini alipotoa macho yake kwa Yesu, akaanza kuangalia dhoruba, akaanza kuangalia maji, akaanza kuingia kwa maji. Na sasa ni habari yake ya kusema mutidu, nani ataniokoa? Lakini Mungu alikuwa pamoja karibu naye. Yeye mwenyewe akanyosha mkono wake, na Petro akanyosha mkono wake haraka sana, akamshika tena. Kama mkono wako umeshikwa na mkono wa Yesu, mukishikana na yeye pia muende hivyo, nakwambia safari itakuwa jema, itakuwa salama. Ikiwa ni yeye amekushika mkono, amenishika, basi hiyo itakuwa salama. Mtoto mmoja wanakwenda hewani na baba yake. Baba yake ndiye driver, ndiye pilot kule angani. Na kuna dhoruba, kuna shida huko mengi. Lakini watu wengine wote wale wamebebwa, wanatetemeka, wanaogopa, wanafanya. Kijana hakuna, anaendelea tu kama dada yetu kule Kirinyaga, anaendelea na maisha yake tu na kesi iko kali, lakini yeye alikuwa anashikilia kitu. Kijana kanaulizwa na wale wengine, nini? Shida iko wapi? Wewe huogopi? Kakasema niogope nini? Ninyi kuna kitu ambao hamjui, ya kwamba hii ndege ambayo iko huku angani, baba yangu ndiye pilot, na hawezi kuniangusha. Nyinyi hamjuani na yeye anaweza kuangusha, lakini mimi
niko na imani kamili ya kwamba kama ni baba ako na hii, basi hawezi kuniangusha. Wandugu na wadada, kama ni Mungu ametushikilia, kama ni Yesu ametushikilia mikono, mnafikiria anaweza kutuangusha? Kama kijana anajua ya kwamba baba yangu hawezi kuniachilia, na ina Yesu je, mkono wako mpatie Yesu aushike, na akishika mkono wako wewe utakuwa mshindi. Huyu Petro akapeana mkono na Yesu, akamshika mkono akampeleka vizuri. Hatukuambiwa ya kwamba alimrudisha kwa mashua, lakini tunaambiwa ya kwamba yeye mwenyewe akamchukua, na alipomweka sasa dakika ya mwisho, naye dhoruba ikaisha. Watu wote wale ambao walikuwa huko, ikawa ya kwamba yule ambaye amewashidania ni kama ni Petro. Na wewe nataka kuambia, labda wewe ndio unaokoa kijiji yenu, labda wewe ndio tegemeo la familia yenu, labda wewe ndio tegemeo la kanisa hili. Kwa hivyo usiogope, peana mkono wako kwa Yesu, mtegemee yeye mwenyewe peke yake, na yeye atakushidania na atatushidania. Tayari tumeona yeye akitushidania. Kitabu cha Mtume Luka kifungu cha kwanza mstari wa 37, ningeomba ya kwamba muende musome, muone vile Mungu anafanya kazi. Yeremia 32 mstari wa 17 pia musome. Anasema ya kwamba hakuna jambo ambalo ni nzito kwake, hakuna jambo ambalo namremea yeye mwenyewe. Kwa hivyo ni sisi tupeane mikono yetu, atushike, kwa sababu tukiwa naye yeye sisi ni zaidi ya washidi. Nawaambia twende kwa Yesu mimi nawe. Tuingie katika upendo huo wake Yesu, ambaye akiwa nasi hatutapotea. Amepeana njile na ile na ile na ile kwa sababu yako. Amefanya haya na haya na haya kwa sababu yako. Kwa hivyo jipeane kwake Mungu, na tusifanye mambo kwa sababu tumeshurutishwa. Tusifanye mambo, hata imani yetu tusichukue kwa sababu labda tunalazimishwa. No, ni kujitoa na kujitoa muhanga, kujipeana kwake, na yeye atende kazi ndani ya maisha yetu. Wandugu na wadada, neno la siku la leo ni ya kwamba peana mkono wako kwa Mungu aushike, na tukiwa pamoja naye sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. Ametupigania, he has provided us. Hii safari yote ambayo tumeenda tukiwa na uzito huo wote, yeye mwenyewe ameigaramia kwa njia zake. Na kwa hivyo hata safari ile nyingine tunaenda, unaona ya kwamba Petro na Yohana na Petro na Yesu walipoingia tu kwa mashua, nayo janga ikaisha ya maji. Nakwambia ya kwamba kuna nafasi ambayo Mungu atatupeleka atufikishe hapa janga ya COVID-19 iishe, na janga zile zingine ambazo zinatusumbua, janga ya wasichana kudugwa mimba wakiwa wadogo. Sasa ni kama kuna uguruki mahali, sijui iko namna gani, kwa sababu mambo kama hayo inatoka wapi? Inatoka wapi? Lakini Mungu akiwa pamoja nasi, tuweke imani yetu kwake, yeye atatushindania. Atatushindania hata mambo hiyo ya nyumbani, anatushindania mambo ya watoto wetu, atatushindania mambo ya biashara zetu, atatushindania kwa yote. Bora tu tuweke imani yetu kwake, tuweke macho yetu kwake, tusiyatoe kuangalia challenge, tusiyatoe kuangalia dhoruba, tumwangalie yeye mwenyewe. Yeye ndiye ako na ushindi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tusimame ili tuombe. Tunakushukuru sana Baba Mwenyezi, umejitoa wewe mwenyewe kwa sababu ya upendo wako, ili uokoe watu wako na sisi mtu watu wako. Na kama vile Bwana unatuambia ya kwamba tukikupatia mkono wetu na wewe umenyosha mkono wako, mkono wetu na wako ishikane,
nasi safari yetu ili ambayo iko mbele yetu itakuwa rahisi, na utakwamisha dhoruba zote, milio yote ya maji, mafuriko, utayakomesha yote ili tuwe na safari na tuwe na maisha ambayo yatakuwa ya ushindi katika wewe. Wajiachilia mikononi mwako Bwana, kuwa nasi. Tunashukuru kwa yale ambayo umetenda tangu March. Tuko na shukurani kwa sababu hata ya kufungua kanisa. Tunaomba ya kwamba tunapoendelea na ibada, Bwana utakuwa pamoja nasi. Na ni katika jina safi na Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Muwe na juma njema. Tuko na tumaini ya kwamba kama vile kanisa tunafungua, ya kwamba siku ya tarehe 19 mwezi huu wa 7 itakuwa siku yetu ya kurudi kanisa. Hata kama tutakuja tukiwa 100, hiyo itakuwa safari ya kwanza, once the first step. Na najua ya kwamba tutafanya accession, itaangalia tuone ya kwamba tumefanya, tunajua ni service gapi tutakuwa nazo katika congregation zetu zote. Hii ya Kayore ni kubwa, labda watu 100 ni tone katika maji. Lakini tutaangalia tuone yote itakuwa katika baraka, ingie itubariki sisi wote katika Bwana. Bwana awe pamoja nanyi, awaongoze na muendelee kuomba kwa sababu ya mambo haya yote. Amen.